Yo, guys, this is Ocha TV with Vincent Rogers. Today it's a new channel, so if you're viewing this, consider subscribing, liking, hit that notification bell so that you can be updated when I post the next video. Thank you, guys. With me here, niko na Morio Moja, na Dani atajitambulisha pia na yeye ni nani. Bro, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina, real name sama binafsi yani? Yote mbili. Real names naitwa Gideon Malesi. Alafu jina ya usanii ni Odi Mzii hapo hivyo mwanzo. So huyo Odi Mzii, wacha tuanze na Odi Mzii. Odi Mzii ni nani? Odi Mzii ni mtoto ameumbwa tu from the ghetto. Yaani ni msanii tu kiplani. Ni msanii kiplani. Alafu lile jina lingine ulisema nani haswa? Jina yangu? Yeah. Gideon Malesi. So who is Gideon Malesi? Gideon Malesi ndio sasa Odi Mzii. Yeah. As in nilitaka to brief like mimi ni mzaliwa huko. Oh, left hand yangu. Yeah, kitu kama hiyo. Mimi ni mzaliwa Omni Viiga. Mtani Chandumba hapo hivyo. Nimelelewa home maisha ghetto tu hiyo. Maisha ghetto sio? Yeah. Na familia wenu wangapi labda, mmezaliwa wangapi kwenye familia? Kwa familia tuko wase sita. Wasita, sindio? Na we ni boy wangapi, labda mko boy wangapi, mademu wangapi kwa familia? Mademu ni wanne, alafu maboy tuko wawili hivyo. So we ndio Charlie Firstborn, sindio? Ndio Charlie Firstborn, ndume ya boma. We ndio ule madea kiingilio, we ndio unatoka na panga ama vipi? Na watolea sauti. Kwa niko nini? Sindiyo? So umesema Odi Mzii ni msanii, siyo? Odi Mzii ni msanii. Msanii wa ngoma gani aso? Ngoma mina piga ni local hits, Gengeton. Oh, Gengeton, sindiyo? Gengeton. Na umri wako ni kama ungali mdogo, uko skuli ama vipi? Mbalo niko chuo, lakini chuo nilianzia back at home. Umesoma chuflani naitwa Mshola Primary. Katoka hapo nikaenda Kipulu Sunrise Academy, kasoma huko ndo limada class 8. Mazee, primary Raymond umesoma shule mingi hivi mazee? Shule ni mbwegze tu, raya mingi aje. Alafu sasa nadhani uko high school ama sio? Kutoka hapo nikaitwa Mbale High School, kwa Viiga tu bado. Sasa huko ndo kafanyika mambo fulani hapo, mingi mingi tu hapo, siwezi sema. Mambo gani haswa bro? Hiyo ni confidential manzi. Hiyo ni privacy, sindiyo? Privacy muhimu. Sawa, saizi uko wapi? Saizi mwaga kwa kamera. Saizi niko hapa kando na uhuri. Hapa tuji. So, shule wa nselebo ama? Mbaya. Naroga mbaya sana. Unaroga wa mademo ama machali wote nini? Wanantambua hadi mamode. Wanakumanya? El Chapo. Ndiyo kusema huko. So pale shule wetu unapigwa viboko nini? Viboko ni lazima tu. Kosa tu unakula mafimbo. Mazee, watu wa kurespect waone Ndio, wasiona wana respect, wanajua mseni msanii. Lakini hadi vitu zingine huwa zina happen. Jumi, mimi sere mimi ni Mungu. Viboko hizo kazi umetokea tunachapa watu wawe. Naona? Naona mazee. Ndio wasi tu. Napata tu sasini wanakumoko, wanasema msanii anapigwa. Kita kawaida. Ama story na kuwhistle bana, kunywa chai bure. Kuna choma bahari, msanii ndio anawhistle. Hizo tu wangori watu napitia tu sika wasanii vile. Na ni vipi umeweza kumanage like masomo na usanii pale skuli? Na balance zote, tukaa story na shule, napiga mchana nasoma, siku za shule. Nikipata time kitukaa saa tu. Weekendi yo, ama Sunday. Kani kuna beat na chava ru mziki. So, alafu hizi siku zingine labda mpaka sikia talent show ndo uchafu ya flow. Kwa mwezi kuna waroga mbaya. Wanakuanga tu wamengojea tu siku ufike na wafanyia vile mi ufanyi. Unaeza sasa tupa mistari kama mbili hivi tuone kitu unatoa. Mistari, so far nimerelease ngoma kaa kuna corona. Iyo ndo ilo wakunyo mbaya. Alafu kuna imeweza. Yon litoa tu soon after corona. Alafu ndo mkatoa Ira Darido. But kuna ngoma najita hatunau, lakini yu mejifita kiasi. Yeah. So kwa hizo, can you choose the best, one of the best? Udupe tu zile mstari mbili, tuwane kama kitu imeweza mavidi bro. Achana, natupia lines za corona mwanzi.
hapo naanza Jeshi ni Password Studios. Na big up Jeshi yote ya Password. Niko haya boss manze. Resource Simple Boy. Nikicheki staff, tuko tu kimoja majama. Tunafanyanga na wase vitu fiti sana. Napenda vile wako tu. Saa corona ngoma tulitoa mimi na Ayabas. It's like nilikuwa tu hiyo design vile corona ilikuja katufanyia hizo mashit. Maisha karudi nyuma manzi. Tulitendeka wase tukarudi chuo tukarudia madaro. Sasa kitu ikaniuma nikamwaru niangusha stuff inaitwa corona. Ndio sasa ikirusi na sambaa tu kwa hewa. Ilianzia Uhani uko Uchina. Ukisneeze tu kiasi umejengana. Iradi umri hadi kabila iradi. Leto jinga uone vile utabakishwa. Hey, kali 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 bro. Imeweza. Hapa majama ni aje. Kijana ameweza, si ndio? Ameweza, si ndio? Kijana ni gwiji. Ah, naona. Ukipata tu support kidogo mimi nakuwa nafaa bro. Ama vipi? Support ndio kitu sina mwanzo. Na pale nyumbani wazazi wako support hivyo vya career, vya passion ama vipi? Yoyote ndio kitu nilinyimwa nyumbani. Support ningekuwa nimepewa badala sasa ningekuwa mbali sana. Bati kitu nangana tu mwenyewe. So maparola iku wako wanasema maybe kitu like you won't make it based on academics ama. Wananiweru ni based kwa academics mwaze. Nyachanya talanta ikufe lakini misi hezi yacho yende tu hiyo. Ami kitu brone za kuambia ngangana manake tumono wase wengi sana umetoka from humble background. Wameimba, wamepiga vitu zimeweza. Trimo ni like mse nona na upatia challenge sana wapale mayuthu wa nyumko shule. Ni mse amefanya kitu imeweza. So tia bidi bro. Bidi tu ndo mina aeka. Jodi ya soki okibonga shit. Ninajoru mali naenda bana. Na aim vitu kubwa. Chari niko nacheza tuyo ligi ndogo. Adi msa kibanja hapo upuzi. Mi wa sijali. Mi niko na safari yangu. Naona. So like ni advice gani ungependa kupatia vijana wenye mko shule na wale wenye maliza fote hata vijana kulingana na history ya drugs nini story na drugs hizo mimi drugs hizo si vitu poa kwa vijana mimi hizo yote ndo niwaambia vijana. So guys, thank you for staying tuned. I appreciate so much. If you've forgotten, I had introduced myself saying that this is a new channel. I beg for your support. Subscribe to my channel. Share if you like it.